Hey, mambo vipi? Moja kwa moja kwenye Yesaya software na tumekwisha kuanza session yetu. Kwa uliyekuwa au umejiunga pamoja nami na kushukuru sana kwa time yako, na tunaweza kuzungumza moja kwa moja mimi na wewe kupitia YouTube, na actually tupo hapa kwa muda mchache sana niweze kukupatia mambo machache ambayo ninayafahamu kuhusu hey, mambo vipi? Moja kwa moja kuhusu kazi ambazo tunazifanya, na leo tutaangalia kuhusu VPS. Na nafahamu wengi mnafahamu kuhusu virtual private network, virtual private servers, ambazo tutakwenda kufahamu sio muda mrefu. Na actually sio discussion ndefu sana, na tunataka tu kujua namna gani nimeweza kuchagua VPS ambayo iko katika bei kidogo ambayo ni affordable. Na baada ya utafiti wangu ndo nimeamua ni kushirikisha wewe ili na wewe uangalie ni server ya aina gani ambayo utahitaji ili kuhost application zako. Na nilikuwa nimefanya utafiti kwenye kampuni nafikiri 3-4 hivi chache tu, na moja ilikuwa ni DigitalOcean, kuna Linux au wanaitwa Linode, lakini vile vile ninao Contabo, Namecheap na Google Platform, wanaita Google Cloud, vile vile hawa wanaitwa Amazon AWS. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti nimekuwa nikizitumia hizi service, Amazon AWS pamoja na Namecheap pamoja na DigitalOcean, but baadaye utafahamu ninatumia sasa service gani kutoka kwa huyu service provider mwingine. So hayo ndio ambayo nilikuwa nataka tujadili machache tu kwa siku ya leo, na moja kwa moja tutakwenda kuanza na kitu ambacho tayari nimekwisha kukifanya. Kwa hiyo hapa mbele utaona ninajaribu kufanya utafiti kwenye hii DigitalOcean. Na hii DigitalOcean ndio tumekuwa tukitumia hata kwenye baadhi ya project. Na mwanzoni tulikuwa tunatumia option ya $5 ambayo inakuja na SSD ya 25 GB, some kind of that, ambayo sasa hii hapa ilikuwa ni cheap, lakini ukiangalia amount of space kidogo unaweza application ikichangamka kidogo inaweza ikawa ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nimeiona hapa ni memory. Kwa memory wanakupa GB 1 tu, na by the time tumeupgrade pia kutumia $15 kwa mwezi, ambazo hizi $15 ilikuwa ni pamoja tunapata kama GB 2, lakini vile vile tunapata CPU 2 pamoja na GB 60 za space. Kwa hiyo ndo pricing ambayo nimekuwa nayo, tunafanya nayo kazi kwa muda, and I appreciate kwamba the infrastructure ya DigitalOcean iko vizuri. The software itself ambayo tunafanya hizo kazi, yani hapo juu, iko poa sana, lakini changamoto ndo hizo hapo ambazo kama unaweza kuziona kwamba the space na gharama kidogo inaweza ikawa, kwa sababu ukiangalia $15 ni roughly, unaweza nikapiga hesabu hapa mara moja, $15 let's say, kwa sababu natumiaga benki fulani hivyo wananipatia kama dola hizo hapo kama 36 hivi, ambayo unaweza ukaitoa kwao kwa hiyo hapo $15. So 36 kila mwezi, labda utahitaji na service nyingine, so this price unashangaa inazidi kukua zaidi na zaidi. Hawa wengine wanaitwa Linode, sijatumia, but pia niliangalia tu rate zao jinsi wanavyo charge. Kwa mfano rate ya $5 na wenyewe wanakupa GB 1 ya RAM, wanakupa CPU 1 na 25. Ukiangalia vizuri ni more or similar kwa hawa wanachokifanya DigitalOcean, of which sidhani kama itakupatia room nzuri ya kugrow. Kwa hiyo na wewe mwenyewe hapo unaweza kuangalia, though it is somehow cheap, lakini utahitaji nafikiri time nzuri ya kuamua kwamba unataka utumie service gani kati ya hao wote, DigitalOcean pamoja na Linode.
ukiangalia pia, ngoja nijaribu kuangalia, hawana option ya $15, lakini wanakupatia sasa wanakupatia GB ngapi hizo? Wanakupatia GB 80 akati kwa $20, akati kule kwa $15 unapata GB 60. Ukirudi hapa kwenye Digital Ocean utaona ni roughly GB 60, ambayo ndo maana imeshuka kidogo hapo. Kwa unaona, mimi nikijaribu kuangalia Linode pamoja na Digital Ocean ni kama pricing zao ziko sawa. Ni kuamua tu unataka kuchagua kutumia service gani. Then nitaluka hao Contabo, nitakuja hapo. Nijaribu tu kugoogle hapa kwenye Namecheap, pia nimeona wana pricing zao hizo, ambayo kwa $6.88 unaweza ukapata 2 CPUs, watakupatia RAM 2, lakini vile vile wanakupatia na 40 GB ambazo pia ni SSD, ambazo hizi hapa kidogo ziko fast kidogo. Kwa hiyo that could be an option. Pia kuna hao wengine sasa, hawa Google. Sasa ukifika kwenye Google Cloud, kitu ambacho ambacho bado mpaka leo sijakiona. Nikienda hapa kwenye Amazon Web Services unaweza kuona kuna statement moja hapa ambayo kidogo inanipatia changamoto, pay as you go. So wanasema pay as you go allow you to easily adapt to changing business needs without over committing budgets and improving your responsiveness to changes. I don't know, but kwangu mimi ninaona kama it give me surprises. Kwa hiyo utaangalia wewe kwamba hawa wanakupatia services, then baadaye unakuwa unalipa kutokana na matumizi ambayo unayafanya. When you go up here utawaona Amazon wanakuambia ni kama vile unalipa bili ya maji. Yani kadri unavyotumia ndivyo unavyolipa, kama luku vile. Luku tunasema lipa kadri unavyotumia, something like that. Kwa na hawa ndivyo wana. Lakini nikwambia hapo mwanzoni kwamba tayari nilikwisha kutumia hii service ya ya hawa Amazon Web Services, na kidogo ilinipatia changamoto mwanzoni because unashangaa tulikuwa tumepewa kama Google Cloud wanavyofanya kwamba wanakupatia dola kama 300, then hizi dola 300 zitakaa kwa siku 90. Kwa hiyo unaweza ukafikia okay, this one is ni kama bure vile, lakini ni bure kwa hiyo miezi 3. Lakini suni baada hii hapo kuisha unaanza kupata surprises invoice, which I don't like kwangu mimi. Kwa unakuta wamekuletea invoice labda $70, dola ziko zinabadilika. Kwa sababu pia unakuta the more watu wanavyotumia product yako ndivyo gharama ambazo zitaongezeka. So I don't monitor kujua watu wanakuja kiasi gani, growth inavyokuwa, na baadaye unashangaa ile growth imeenda mpaka kwenye level ambayo unashindwa kulipia. So that's the challenge ambayo unatakiwa pia kuiangalia when you want to choose between AWS na Google Cloud, which become a little bit complicated, na baadaye unaweza kuona kuna madeni ambayo utashindwa kuyalipia. Then I came across kwa hawa Contabo. I was surprised na pricing because nilikuwa nafahamu kwamba Digital Ocean is some kind cheap, na kwa sababu nilikuwa naipenda sana the way ambavyo wananihudumia. Even though saizi niko kwenye Contabo, but really I miss the way nilivyokuwa na interact na Digital Ocean. So you could try both. But ukifika kwenye Contabo, hata kama kuna challenge kidogo, lakini the price is 6.99, which is roughly $7 hivi. $7 ambao ni kama nalipa $16,000, $17,000 hivi ambayo ninakuwa nalipa. Lakini hapa sasa unapata GB 200 za SSD. Akati kule kwingine tumeona unapata kama unapata kama dola unapata kama GB 80 kwa dola 20, afu unapata pia dola, unapata GB 60 kwa kwa dola 15, which is way bigger ukilinganisha na dola 6.99, roughly dola 7. Angalia RAM unapata GB 8, which is fantastic. Napata 4 virtual CPUs cores. Kwa ukiangalia hapa
I learned kwamba na wameweka traffic up to 32 GB wakati kule kulikuwa kuna kama 1 terabyte. So I find out kwamba ninaweza nikapunguza haya matumizi ya kila mwezi kwa karibu 50% na kitu hivi na zaidi. Kwa kutoka $15 mpaka kuja $6.77 which is roughly $7. Kwa hiyo nasema $7 kutoa 15 napata zinabaki 8. Kwa hiyo nakuwa it's over 50% ya kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo ndo information ambayo nilikuwa nataka, na sina haja ya kwenda hata sikuangalia hii ya $15 though inakuja na vitu vingi 400 GB, but I think the 6.99 is enough for me na kufanya vitu vingi ambavyo niko navyo. So roughly tu kwa muda mchache nitakuonesha hizi zote ambavyo kwenye hiyo server ya Contabo, na unaweza ukaweka operating system yote unaotaka na vile vile kufanikisha mambo yako yote ambayo ulikuwa unayataka. So nikirudi hapa kwenye command line, where it is. Okay, this one. Okay, nitaingia kwa SSH actually, na hapa utakuta kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye server hii hapa. Kwa nikienda let's say kwenye Nginx. Okay, sorry. Kwa nikienda hapa ndani unaweza nataka nikuonyeshe but information ambazo ziko hapa ni kama hivyo, na kuna SSH, kuna vitu vingi vya kuzungumzia kwenye server management which I learn along the way ambazo natamani siku moja nije nikuonyeshe, lakini nataka niende hapa then kwenye Nginx nikuonyeshe number of server ambazo niko nazo so far, just to give you the highlight ya kitu gani ambacho tayari nimekwisha kufanya, na the organization ambayo nimetumia pia kwenye hii hapa it's fantastic ambayo nimeipenda the way ambavyo na organize hizi server ambazo niko nazo. Kwa roughly nina server 1 2 3 4 5 6 7 na 9, na moja kuna application nyingine ambayo nitaiongeza leo, na pia nimeweza kuweka email server kwenye hii application, kwenye hii server. Kwa hiyo nina host email zangu mwenyewe, nina application hizo ambazo ninazihost mwenyewe. Ni kama nimeweka kila kitu kwenye sehemu moja, but it's okay. Nataka nipunguze gharama nyingi kuhakikisha kwamba as much as I can na save hizo gharama, kwa sababu mwisho wa siku gharama zinakuwa ni kubwa sana na baadaye unashindwa kuzimudu. Kwa it's better nafanya hivyo then I do the backup, na maisha yanaenda. So hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikuoneshe. The option that I choose ni Contabo for now, ambayo inanipatia kila kitu. So kama una kitu chochote ambacho unaweza kunishauri, na kama kuna the cheapest one, I would like to hear that. Unaweza kuniambia hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe kama ndio umefika kwa mara ya kwanza. Nafikiri mpaka wakati mwingine nitakuwepo na mambo mengi sana ya kukueleza kuhusu server configuration and everything, kuhakikisha namna ambavyo unaweza ukalink ukafanya domain management na Cloudflare. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kudiscuss mimi na wewe. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Yesaya. Usisahau kusubscribe, kulike ili kupush hiyo content izidi kwenda juu zaidi. Asante.